Na mavuzi amnyoi? Mnanyoa mavuzi? Lakini eyebrows hakuna. She's so scared kuweka shape vizuri. So mi wa... Na mavuzi anaweka tu shape vizuri. Mbona jani nyoa? Na sasa ukusema. Unakaaje 360? Jesus. Not in this world. Mimi mtu aninyoe mavuzi. Kisa. Kiungare. Aki yawa. Hiyo ndio kazi mnafanya hapa? Na sasa ukioga tunasikia vizuri. Hey! Shindwe. Mimi mzima. Hey. Kama kwenda kwa gynecologist ndio shida kuwekewa hiyo. Hiyo ni ya plastic. Sasa mavuzi utaninyoa vipi? Hivo. Nikikaa tu hivi. Tunaangaliana. Hey. Chineke. I can't. Na hiyo kinembe yangu vile imechoka, mtu anaangalia. Yawa. Yawono. Anyway, of all the people who never go for kunyolewa. Ah, yapana. There are some things, apana. Unakuwa mpole. No. Hadi nilikuwa.